بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين، سيدنا محمد الذي بعثه ربه رحمة للعالمين وقدوة للمتقين ومحجة للسالكين وحجة على العباد أجمعين، وعلى إخوانه من النبيين والمرسلين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وقاليز وتكفو وهلبا ونفوني، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نرد اليوم نزي درس زهاتو زا رمضان. درس يجوز يا سماعة جانا كدرش درفا نسي درس عوضوري يدرس يا جوزي رياديسا هاهمغانيا بعض ذا أحكام ورمبوكايا مرازنجي وانروزو زيسا زي حكم إيزو حرما يتومو نوانو ونيزة زي حالة إيزو إنمنا لازمو حرما إشارة شاب يزيكم سبحانه وتعالى ريوليسا أهداني يمادي إكاو كباتي طوما كامدو كبوانا هكانجنا بوالي ودايما ربهم روالي هسميه بنتومو شامو جوتوا ميدي يعني يهوم زوا رمضان كاميلي رجال ونساء يمرون دهاز إكاو تينا كانوشي نا يفنجي تومو ريو نسا كامرو وي هاسامي لو يتفنجي شامو جوتوا يميدي رجال ونساء يمزادي ولو حامي نمو كانغا بمزادي ولو حامي اللي بكو هفنجوا حوريليا ينفسا مويا هلاس يتجوانغا ميا رمبا هو ilazimu leo ya ani ya libe bada abo kana utu wa hindi ni midi ameka kaurelea emana aramba ukaya ya abo ngujo liba bada ya abo ya towe na midi ihala hiyo waja waja ungeo harmaula mwanamshe wa mso ike mwanamshe wa mso haranti yetumu haurele nafsamo ya hiti jongamia ya abo ngujo liba yetumu batina utu wa midi Sheka kahu akaufunga ani akaufungu wetumu haurele yemana tijwangamia aramba ukaya yabo wakati huo ngujo yani ngujo towa yemidi madama hakaurele yemana na haina wakati rola mhamili roi ukaone wa mso ikaharanti yetumu haurele nafsa moya helema na wazima aramba ukaya yabo ngyo sawa hamada ila adanyi bimana ngujo liba yetumu sha kana utowa emidi rijal jaro nesoka emidi shinu indini ronesoka ya emidi omudi ukano skilo anso hole ani nuskilo ya isha hula wanu wazwe ya unema na rafumba zole duka yone maindu nadir ko hula sha hamade namne mafukaho wa hamba yani ghali biquti ahli albalad yani nemba hindu ya kuti wamba ko hila nadi na hunu ishorko hila nadi yani sohole yabo mnugujo towa nuskilo ya tuhole ya timu au nuskilo na mbavititi he khilafu ya he ezivimu badawo ngaradzulfa nyumna siti lakini titiba nabaka hotowe midinu wajojua haina usiku watumu utowe umdi unike mfu wajojua uira nti hata umisizoni wa hera madhani ujewi tanganyeyo tipia ima uinike mdu mzima au uihanyisize wanwa hili au wa warafu badabo riwone soka tenange ani ani hoto wange biduto wa no mera madhani yode njeba sha ngaranzo rufanye mnasti dira kibam kwa yaram ba kali mahuda jom kina wana soka yo wajibu tola ramadhan nam yo jom kini ha ya ramadhani hisa mfano mukatina zenchida gojo do towa baada ramadhan kena hupuha omdi ula kona hupuha baada ramadhani omwezi wa pili omwezi wa raru hata je waswili haina wakati tu ndo nafasi ngojo toa ila midi kabati tambu harma upande huo leo ngarinjia wa harma masaili ya sai e masala ya mwando demrikao ngena deni ya tsumu ya lazima ilive imma do mwezi kamili au nusu ya mwezi halafu yetu muila yimbiri ha sababu ya udhri yimbiri ha sababu ya udhri halafu udhuri ula uendelea hata
aniyoendelea hata wanjia Ramadhani nyindwa jine. Amanzo rele waneno lodo yabu. Uyimri kaunge na sumu ya iranti. Ha iranti ha sababu ya udhri. Ikalazimu leo ya ilive. Kaja ilive hata wanjia Ramadhani nyindwa jine. Imruo impasa ya live bas. Madama hini ni yetumuhila hairanti. Yani haakhirisha yetumuhila hata wanjia. Yani Ramadhani nyinwa jini. Narone sawo mfano. Woyumru wanjia Ramadhani. Hakamu mwade. Kajashida ufunga ya Ramadhani ima no mwezi pia au nusu ya ho mwezi. Ya Ramadhani jayihisa. Uwane wae ulawe nele hata vanji ya Ramadhani nyindwa jine. Halafu ila Ramadhani nyindwa jine aweka ubidi madama. Kajafunga ya kajaliba ila tuma tawanji ya Ramadhani nyindwa jine. Ya aweka ubidi ya ilive ya rubia toemili. Shahunu wanazoni mwabuka madama udhiri wae waka utongezana tila Ramadhani. Udhiri wa kisharia wa uwade au zifanona uwade au msafara. Zendelea hata vanji ya Ramadhani nyindwa jine. Yemruo haina usiku ya joka uliba etumu mutojo libe etumu ba hishaka na utowa na mdi obavunumae etumu wone waman ewa vili demruo ko hakana dene ya Ramadhani haranti Ramadhani hai akhirisha hata waja Ramadhani nyilwa jine kaja makinishi haya iliba na eka jakana udhuri wa kisharia mdejezo yamruwa haranti Ramadhan watina udhuri wa kisharia bada wila zimu ya live bada Ramadhani kajaliba hapuzinongo hapuzizenongo hata avanji ya Ramadhani nyilwa jini ya hukuma hema nada muondoka honru dhambi woya haranti ya Ramadhani ya tuiliba watina udhuri wa sharia bada abo nge lazimu ya live ila Ramadhani kaono ya haja. Nge bidwe ya funge ila Ramadhani kaono ya haja. Magozo mrejeya. Nge bidwe ya funge ila Ramadhani kaono ya haja. Baada ya mge ya je ya live ila Ramadhani kaono ya mbira. Shaka na hado kaya. We Ramadhani ni haja ngamliwe ila ya nibira. Awesa wato kana kathambili. Shange lazimu leo ufunge inu ya haja. We fungo ada. Bada aweke isai hisa ngeo wajibu ulive ila Ramadhani kao doa ya kadene uhahoju ya vira. Bada awo tena ila Ramadhani kao ndo uiliva wa ila nguambi wa ukayange lazimo uilive urudu itole na mini haina usiku. Zabarindi ni dabu wapu zinogona hii hata waja Ramadhani nyinwa jine. Idhan abongojo iliva urudu towe na mini hobavu ni mahaina tumu nzima. Ye midi hiyo, izole zifungo unikiwa wazo, wapuzi nongo na hata wa akhirisha ye Ramadhani, ila watuiliva hata waja Ramadhani, nyinu wa jine. Ya rabu, ikaipasa mru ya live mwezi wa Ramadhani wa kamili awe nusu. Ika umbiri, hasababu ya udhri, mfano haka na hithi, hawaka na nifasi, hawaka mwade, hawani havu bama, hawa hasababu ya udhri wa msafara, nesifano nizo. Yamruwa imadame etumu zinu zimbiri haudhri wa kisharia. Wikatu akhiri shata Ramadhani nyinwa jine. La, Ramadhani se hisa wanzo ya live. Hamilo kama wena khiyar. Wajojo uliva ba aharmo mwezwa wa shawwani. Kudungabu. Almuhimu bimana sharia shunika khiyari. Ya uliva haraka ya Ramadhani o mwezi ujodu ya Ramadhani ulive au ujodu akhirisha hata mezi na mezi na mezi alimuhimu ti akhirisha walive tumuilata vajia manji ya Ramadhani nyinwa jine haukeke akhirisha hata vanji ya Ramadhani nyinwa jine yabo gabo makosa yabo ya masala yale demrika au hafu. Na yaka na dene ya mwezi wa Ramadhani ima mwezi pia au nusu za ntihu yaka ulazimu ya zilive. Mreje uoyava ha uimru ikao ngena dene za tumu ima mwezi pia ima ntihu anibandu za ntihu
hakanede neila kajawahi alive Ramadhani hata hafu. Ye hukuma hemruo je. Ngawo hala mbili uharma yemruoi. Ngatu hangalia. Ekaya yetumu ila. Hairati hasababu ya udhuri. Hairati hasababu ya udhuri. Wa udhuri ulaudumu hata hajahafu. Kajato wa hiya liba. Mfano hairati hasababu ya udhuri wa wade. Hakamu wade hata hajahafu. Hau hairati ha udhuri wa msafara. Hakaharu wa msafara hata hajahafu. Hau hairati ha sababu ya udhuri wa himli. Hakaharu wa himli kajalibe tumu hata hajahafu. Nezifano nizo. Awa hafuba mfano, haka harumo fuba mifula, no fuba mifula hata, yani haja hafu, watinokawa hii hama kinishiha na uliba. Yemruo, kejapa sambano wa harumo wabakisha hum dunia, wala mawarathawahe, wala dhimu wa mrithi, kwa anahu mtole ya midi, wala kwa anahu mfungi ya tu. Mrejezo yao, wimrikao, haranti ya tumu ya Ramadhan, yimbiri hasababu ya udhuri wa sharia. Ikaubidi ya libe baada Ramadhani. Kajashinda ya libe baada Ramadhani. Hapa kawa udhuri ula wendelea. Hakamu made hende lano wade ula hata hajahafu. Kajadu wa halibi. Hawa haka na hithu yendelea hata hajahafu. Batino kawa hea libi. Hawa haka na nifasi yendelea hata hajahafu. Hawa haka arma msafara. Wendelea hata hajahafu. Batino kaya hawaiha makinishiha na uliba ila sumu. Ya hukuma hemru wahinu. Ngarambao wala wandu ikawo no wa mawaratha wahe wajuka urithize malizahe. Ukaimruweka japasishu anongo. Kana utole wa midi wala kana ufungi watu. Yonde hala ya manu. Ihala avilino ukahindi. Aa. Banu emru wa imf. Ani imbiri ya ramadhani. Ngena deni ya ramadhani. Hajuka hawa hiya fungu. Hakana wakati uwa hiya funge. Kajafunga hajafu. Awa yuti sawana hii. Hunu. Hakabakaya ntihu ya doa ya funge. Haenshi hunu dunia ni bada Ramadhani. Ntihu haumezi ya doa ya libe edeni ya mnyezi mguila. Kajai liba haja hafu. Sawaan ya Ramadhani ina hairanti haudhuri. Hau hairanti batina udhuri. Yamruo wanazwenu wakitalifia. Makka anima hukuma mbili. Ya hukuma ya mano ngavoka yamruo ilazimu. Wala mawaratha wahe. Kwa na ujo wanyi se mirathi atampaka wangali wa harimai na mirathi hati. Wamtoleye ye midi ram. Wamtoleye ye midi. Mana hakao sangi haruma dene. Ye dene ila madama. Katina mo ya wawandu wa lazimu wa mlibie. Na hege na mapesa. Ya wawandu wa lazimu wa mlibie. Da wala wanu wa waduka wanyi saze malizila. Wajwa mbla karaka mtina ruhusa. Nge bidyo mtoweze dene na mengonumaze dene nezedene. Ngabo dene ya mgu taimu ya midi ya lazimu itola. Ithan gujo tolewe midi. O harumai la tarika ya heze malizahe kaundo ya. Do ya ziransi. Yone rai ya muando. Na wanu waduge rai yinu harme madhabi shafi. Waduge hadithi ya Ibnu Umar baishwe hadithi yinu. Yona khilafu harumu wana zioni. Ema rufun au mawkufu. Sha. Ya hadithi Ibn Umar wa Bukaya, mamfata wa alayhi suyamun. Mamata, afwan, mamata wa alayhi suyamun. Yamru ya hafana yenge na dene yatu. Falyutu'im anhu makana kulli yawmin miskin. Yabidiyo ya lisiziwa, haini usiku watumu ya lisi maskini mzima. Shahu wa kaurungoziwa huna wala mawaratha wa ala. Ya hadithinu rawahu at-Tirmidhi. Ye hale ya vili doka hili ni nge lazimuwa wala mawarathawahi mawaliwahi wa mfungie yetumu ketu lazimuwa rangeze malizahe watowe mili shange lazimuwa wa mfungie wawo yetumu wala mawarathawahi reka mzima reka wa hili bala ato wanazo ni mwaboka eka haranti mawarathawahi na tomamri haranti wanawenji wajogdo uhanyi saze tumu zila wafunge watimizi adadi wanazo ni mwaboka ngejukiri. Ikamwa wana watanu fano, wanyise ni mduare nge nusu, wafungie wala mbaba hao, nge jukiri. Na inu fatwa ya alimamu shafi'i, harme madhabi al-qadim, irengwa tena, nema imamu haqiqina wa he, ashabu ya he madhabi shafi'i,
watungu wa iraa yenu hapo ikao ngio na dalili ilona mvu na de dalili na ya hadithi ya Aisha bin Aisha radhiallahu anha ukamtume sallallahu alayhi wasallama hapo kaya mamata wa alayhi siyamun yamru ya hafana inge na deni ya tsumu ya ilwao yo swama anhu waliyuhu mujomfungia ula wali wahahe idhan ya wonga sina namna mbili za hemru ya hafa ulona deni ya tsumu rekaya ibi rahani rekaya imbira unzuri rekaya kejambira unzuri shano kaa muhimu hafuna inge na deni ya tsumu e rai ya mando do kaya ngujo tole wa midi wa harmazi la madika ulo ya zirati ya rai ya bini do kange lazimu wala mawali wa hendo wa mfungie ye etu ya masala ya tanu wala zionu wajuzi sa suala e kanga arsi na mrutoi ulona dene ya tsumu ya ramadhani ima do umezi pia au nusu ya umezi hai akhirisha hata waja ramadhani nyilu wa jine hai akhirisha hata wabiri ramadhani mbili au wabiri ramadhani ani zinjira hana na mbili emruo inasira baukange lazimuwa ya towe ya live ya rulia towe mdi ya bahamadama haranti wabiri ramadhani ya mwado harudi haranti wabiri ramadhani ya vili yawo mujoloto wa emidige tu henjeza ukena henjeza wajauze ra'ayi zinu ngizo ra'ayi bili she ra'ayi lona vuharwe madhabi imamu shafi'i dukaya ikemru oi haranti tumu ya kaumlazimu ya ifunge wabiri ramadhani ya manu wabiri ramadhani ya abili yawo mujofungaze tumu zila ya zidunza nye na midimili haina tumu nzimaba ikaha wabiri ramadhani na yawo mujofunga Ujwa libaze tumuzira ya idunza nye na haina tumunzi mabala midi mira. Ida na wahimu wakatajwa henjeza, ujwa henjezi ziwa harumaye, ye midi. Ye masala ya sita. Ngabo mrutuoi? Hafungua harumu mwezi wa Ramadhani bimaana haranti ani haranti mwezi wa Ramadhani unu harumu anazuna imafukawa ambaka aftara uduwana yani hafungue tumu hawaadwi bimaana hatuajiriwa ya urariyemi paka ya mnyezi mbu ya keka funguno mwezi wa Ramadhani uja hamandu wanu alimu ujamu mavalaniwe pihawe hila watinubani zi amri za mnyezi mbu subhanahu wa ta'ala wakako hafungue tumu wanwanu wajawa mruwe ya ba ajajunduka ay nana lesheto anini nireje iwo mguju hajangu anzo ya libe leze ramadhani zila enguju fanya wanazio ni mwambao kaya arumema dhabi shafe mwambao kaya mruwe ngio wajibu haiju ya libe tsumu ok ila dene ya ilu hawa bada hawa ya towe na midi mili omudio wa mando wa mwamboka yangu utoo hawe kawo hinini hafunguwe tumu hautaadifu harate tumu hautaadifu halafwe omudio wa bili ndabo yai yai akhirisha omudio wa bili ndabo yai yai akhirisha idhani hako ujolive tumu ya rubia towe na midimili omudio mzima mshifungo fuani uure maosho hawe kawo utani ya mnyezi mgu kujafungo mwezi wa watumu, hani watina unzuri wa kisharia. Omdiyo wa vili ndabweka hu akhirisha ye, yetumu inu harumaho hauliva. Ye masala ya fukare, mkoda uretimizio hayo, aba haya mruoi impasa ya libe tumu. Rekadu o mwezi pia, rekanu usu ya o mwezi, wanazoni mwambao kaya esuna do mrudunza nyaze tumu ilaya ilive mrudunza nyaze tumu ilaya ilive batike mapanzo buhari ikaka na ushinda ya dunge suna iyo ujojua yani ya ibanza usi ujofunga leo ya fungwe maudu
yafunge leo, afunge maudu, au yafunge mbili, yafunge yani yafungue, hata mpaka ya adali ya heze tumuzila, ya nizihisa, shati mpaka ya tozi dunzanya zonti, pia. Sheka zidunzanya, ani wadzima, watinokaha aranti hata, yu ne sunna oharuma, yani obsilamu. Pakada manu, rekanza rone sembabi, yani baadhi za ahkami hamadizo, bazo utabisha wanu wenji, khaswa angabu wanawashi hama mfano, wako njunda haruma. Mushkila, mruha, harenge uziru harume Ramadhani, kajafunga, hata ijayi mri hokaya mfano, haya haba kisha haruma mushkila hata, banji ya Ramadhani njiru jini, hapa rayasa ya, idha, ikaka na nyudhuri za stamiri, hata ijayi mri hula kajaduwa ya Ramadhani, ya abo mutojo liba ya Ramadhani bahi, batina midi, na izo pia hoto tsaharibenue, zi hukuma za mnye zimu subhanahu wa ta'ala wa haruma, يا مسألة هي رمضان اللي جدوا يستهيل إن شاء الله وتبيا وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وجزاكم الله خير الجزاء.